Makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman amemwagiza uongozi wa mkoa wa Kaskazini Unguja kusitisha matumizi ya eneo lililopo baina ya shehia ya Kiungani na Banda Kuu huko Nungwi ili kumaliza migogoro ya ardhi iliyopo katika eneo hilo. Makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman amewagiza uongozi wa mkoa wa Kaskazini Unguja kusitisha matumizi ya eneo lililopo baina ya shehia ya Kiungani na Banda Kuu huko Nungwi ili kumaliza migogoro ya ardhi iliyopo katika maeneo hayo. Mheshimiwa Othman ametoa agizo hilo leo Mei 27 wakati wa ziara yake mkoa wa Kaskazini Unguja katika kijiji cha Nungwi iliyofanyika kufuatia malalamiko ya wananchi juu ya kutumiwa maeneo hayo wanayotegemea kwa makazi bila kufuata taratibu. Kwa hivyo hili la kwanza la muhimu sana kwamba tusiunde mengine. Yale ambayo tunaendelea nayo au tukusia kuendelea nayo, hebu tuyatazame, tuyasitishe. Kwa sababu la pili tutakalofanya ni kumshauri Mheshimiwa Rais kwamba tuna tatizo na tutafute njia muafaka ya kulimaliza moja kwa moja. Wazungu wanasema once and for all. Isiwe tena tunakuja tunatoka mjini kama ulivyosema. Tunakuja kila siku kusikiliza haya. Mimi naamini kama tutakuwa wa kweli, tutakuwa waadilifu, basi na tutasimamia sheria zetu, hatutokuwa na haya kunungunika hakutoacha. Tukifanya hilo naamini kwamba haya yanawezekana. Kwa upande wake, katibu mkuu wa Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi Bwana Joseph John Kilangi amesema wizara yake inaendelea na utambuzi wa ardhi katika maeneo hayo ili kumaliza matatizo yaliyopo. Programu ya utambuzi wa ardhi ni programu endelevu. Na hii programu ya utambuzi wa ardhi lengo lake kuu ni kupunguza na ikiwezekana kuondosha kabisa swala zima la migogoro ya ardhi. Na sio kwa Nungwi tu, lakini kwa Zanzibar kwa jumla. Naye mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Mheshimiwa Ayubu Mohamed Mahmudu amemweleza makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar kwamba mkoa wa Kaskazini Unguja ni miongoni mwa mikoa yenye changamoto nyingi, hivyo amemuomba makamu huyo kuzichukua changamoto hizo kwa ajili ya utatuzi wa kudumu. Nikiri na kukubaliana na wana Nungwi. Nungwi kuna changamoto nyingi sana. Na sio Nungwi peke yake. Kaskazini A kuna changamoto nyingi sana. Na changamoto ziliopo hatuna namna, hatuna miujiza ya kuziondoa kwa siku moja. Ni lazima tuziondoe hatua kwa hatua. Kwa hiyo hizi changamoto alizonazo Mheshimiwa makamo wa kwanza wa rais, tunaomba kuwa uzichukue, utuelekeze yale ya kutuelekeza tukayafanyie kazi, na yale mengine yachukuliwe serikalini ili yafanywe kazi kwa ujumla wake na hatimaye kupata ufumbuzi wa kudumu. Pia aliwaahidi wananungwi kushirikiana nao katika kuleta maendeleo endelevu. Na tuwaahidi tu kwamba tutajitahidi kadri tuwezavyo kushirikiana nanyi katika kupata maendeleo ya Nungwi, mkoa wa Kaskazini na Zanzibar kwa ujumla. Wakati huo huo, makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar aliendelea na ziara yake katika kijiji cha Kendwa Bondeni katika eneo linalotumika kwa shughuli za uvuvi, ambako aliwahakikishia wakazi wa eneo hilo kuwa wataendelea kulitumia eneo hilo kwa shughuli zao hadi pale serikali itakapoandaa utaratibu mzuri wa kuwataftia eneo litakalowafaa kwa shughuli zao za kimaisha.